we are here, mainly our purpose here is to train 14 wards that are coastal, from Sokoni ward, that is Kilifi North, up to Marireni, that is Adu ward. So we have three sub-counties. One is Kilifi North, second is Malindi sub-county, and Magarini sub-county. The main objective of this training is to give capacity building to our ward climate change planning committees, and also to review PCRA report. Yeah, because with PCRA report, you're supposed, it's an annual review. The one that we did was last year, 2023, around May. So this year, we're approaching May, so we're in April. So we also take the advantage to review PCRA reports. Ni mambo mengi tumepitia, tumeangalia ni kitu gani kina affect labda zile wards zenye tunatoka, kama pale Matangoni. Ni kitu gani chenye kina affect pale Matangoni. Na tumejua kwamba kuko na drought, hizo hazard, so tumeziangalia sana. Na baada ya kuangalia hizo hazard, tuka come up na proposals za projects zenye, ni projects gani zenye tutafanya, ili kumitigate ama kuadapt hiyo hali. So kuna mambo mengi ambayo tumefunzwa, na sisi sasa kama jamii tukitoka hapa, tuna jukumu. Jukumu la kwanza ni kuelimisha jamii yetu. Kuelimisha jamii yetu kwa mapana na marefu, mipango yote, mipangilio yote, na zile mbinu ama zile programs ambazo tunaweza tukazifanya ili mwisho wa siku tukapunguza hii athari ya mabadiliko ya hali ya anga. For the World Climate Committees, first they have been capacity built. They have an understanding of what climate change is. They also have an understanding of the impacts, and also they were even able to come up with hazards that they face on day-to-day basis, and even come up with projects that are viable to help them mitigate or adapt to the climate change impacts. Jambo lingine pia ni katika kuangalia masuala ya taka, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema, wodi yetu iko katika town, na katika masuala ya waste management kidogo pia tuko na changamoto. Na pia tunaona pia taka ni mali, especially tukiangalia kwa organic waste. Kila nyumba, kila hoteli, mashule na mashirika tofauti tofauti, katika pilka pilka za kuandaa chakula na kukula chakula, huwa kuna takataka nyingi ambazo zinatupwa, na takataka ile inaweza tumika, badala ya kutupwa inaweza tumika kutengeza vitu vingi sana, ikiwemo mbolea, ikiwemo hata vyakula vya mifugo. Na tunaona ile ni jambo ambalo litaweza kusaidia jamii na kuweza kuinua jamii, litakuwa ni jambo linaweza kuleta pia pesa mfukoni.